Basi ndio huyo Deputy President Designate, wakiwa wameshikana mikono moja kwa moja na Dr. Joyce Kithure. Kweli ametenda. Tuimbe Emmanuel ame. Basi ndio huyo tunamuona Deputy President Designate Professor Kithure Kindiki, wakiwa moja kwa moja na Dr. Joyce Gateria Kithure. Wamefika siku jema leo. Wakenya tuwakaribishe kwa shangwe. Shangwe ya Deputy President Designate. Karibu. Karibu. Wale ambao tuko na viti tunaweza tukaketi. Naona watu wambwekse. Naomba wimbo mimi ni Mkenya daima.